Mushamani yo okitethutha muhu kwe umiria tigikundi kia Mombasa Republic Council nikio MRC nikiracho shira muigeni guodugeti kirego gaikia kura githura noine kia mweli wa kanana. Kialia hede ya mushamani yo shio county commissioner wa county ino ya Kwale Kutsua Olako. Augite thirikari degweti kiragikundi kiu kikologi kihoto miyadhayo mweno shio. Inabidi wazee tukae kwa msimamo wa umoja. Magengi ya sija katuambia kwamba sisi Wadigo, sisi Waduruma, sisi Wagiriama nini, tusipige kura. Wakati mkataa kupiga kura, kuna mtu ataingia kama MP. Kuna wengine ataingia kama senator. Kuna wale ataingia kama governor. Yeye atatoa uamuzi wa pesa. Roba Sharoma urienwe commissioner wa kamiti ya NIC augite adhuri ya itura akaya ni mali na itemi kutigirira thayu na waga ashiramwe no ocio. Nataka mukae chini na hawa. Mwenye atakuja kushinda, mwambie waweke pesa kwa mambo za amani na kusaidia wazee. Ile tunaitanga structures ya serikali, ile structures za amani. Sababu bila hiyo, itakuwa ngumu. Na wakitengeneza ile wanaitanga bili mzuri, itakuja kupita vizuri. Mwikere ligite waka mitino ya adhuri ya kaya kasi mnyeto ni ya ugeti yati, mareda githura no kirina dhayo na gitali na bala. Tunaomba amani kati ya nchi yetu ya Kenya. Tunataka tupate uchaguzi, tumtafute raisi yule ambaye atapendwa na wananchi. Na ndiye tutamkubali. Na hatusemi kwamba hati tuataka huyu wala huyu. Tuataka yule ambaye wananchi wenyewe wamemsha mchagua, ndiye raisi ambaye tutamtaka. Oho, ni makumithetie miario ya atitima kiuga, ni matema gaite mi hale kuhotomia urumwe na dhayo wa muige. Jelifo otera Kameme TV, nie jitaguo maina wa Mwagi.